Nilikuwa nauliza kuna ingine kuna kuanga nayo ile ya ile oka hii. Kifungu yake ili nini ilipotea. Sasa ndio tukashangaa sasa hatuna kifungu tutachonga aje? Tunatoa hii. Loka peke yake. Uko na hiyo vifungu unatengeneza tu ingine ama tunanunua sisi? Tujipange alafu. Hiyo sasa ilikuwa kwa mlango lazima tutoanishe kwanza. Hello. Hello. Hello, nakusikia? Sauti yako inakatika katika. Nasema. Hello. Umepima? Umepima? Wamesema aje? Mimi nilikukataza nikakwambia hiyo mimba sio yangu. Sijui unanisikia vizuri kweli? Nilikwambia hiyo mimba si yangu, mimba yangu ikaangi hivyo. Hello. Nasema kama umepima hiyo mimba sio yangu. Itabidi tuende tupima postmortem ndio tujue mtoto ni wa nani. Hello? Uko kwa makelele. Nasema hiyo mimba sio yangu. Itabidi tuende upime postmortem kisha tujue mimba ni ya nani. Mimba sio yangu tafadhali. Kwani hiyo siku moja tu ndio unataka kusema uko na mimba yangu? Hello? Inakuaje tu tumekuwa na wewe siku moja alafu ndio unasema mimba ni yangu? Hausikiki, sauti yako inakatika katika, sikusikii vizuri. Sijui ni upepo ama ni nini. Network yake inakatika katika na ananisumbua. Kuna mtu hapa ananisumbua. Hello. Nimekuambia hiyo mimba sio yangu tafadhali. Usiniekelee mimba yenye sio yangu. Utaenda tupime postmortem. Mimba ikipatikana ni yangu ndalea, lakini kama si yangu siwezi kubali. Unanisumbua tafadhali, niko kwa kelele nitakupigia baadaye. Hello. Niko kwa nyumba nitakupigia baadaye nikiwa free. Sawa. Kwani mtu unaweza kuwa na msichana siku moja na depo lake unasikia anasema kupata mimba. Au inakutanga nagiza maanisha unaweza kuwa na msichana siku moja akienda kupata mimba. Inafaa ikuwe wakati gani? Baada ya 24 hours kama mmekuwa na yeye anaweza shika mimba. Sawa, kujika sawa. Lakini kujua sasa ni yako. Sawa. Atakuwa amejua kama alikuwa anadai. Lakini kama hakuwa anadai, inaweza hawezi atajua. Hello. Nimesema hiyo alikuwa anadai. Anajua hiyo. Unless ukikosa kujika atajua kuna problem. Nimesema hello.
Hiyo mimba sio yangu, nimekukataza hiyo mimba sio yangu. Inakuwaje tu tumekuwa na wewe siku moja baadaye unaniambia ati uko na mimba yangu? Nimekuambia tutaenda kupima postmortem tujue mimba ni yangu ama sio yangu. Hello? Unajua unanisumbua, niko kwa shughuli yangu na unanisumbua. Nimekuambia nitakupigia baadaye. Network yako inakatia. Hello? Inakuwaje tu tumekuwa na wewe siku moja alafu unasema ati uko na mimba yangu? Tukishapima postmortem ndio nitajua kama mimba ni yangu ama ni yako. Kama wewe mwenyewe mimi sijui penye ulitoa. Nitakupigia baadaye, unanisumbua. Inafaa nikate tu simu. Inaweza kuwa ni ukweli hiyo mimba ni yako. Kama alikuwa anadai. Tumekuwa na yeye 2 weeks ago. Tulikuwa tunaenda na yeye pamoja kila wakati. Ilikuwa siku moja tu, yani 2 weeks ago mpaka sasa hivi imejaza wiki mbili. Siku moja imejaa sasa wiki mbili. Kumaanisha inaweza kuwa ni yangu. Unajua yeye aliniambia ako sawa, hakuniambia ati hapo kwa kasi. Unajua jana mpaka leo kwa sababu huyu mtu wao umempata kwa naongea naye siku moja. Mmeelewana mnaenda au mjui vile mlielewana ndio ataelewana. Ndio alikuwa anaelewana. Unajua sasa naweza kuwa nilikuwa na yeye labda na kumbe alikuwa na mtu before. Sasa mimi siwezi jua. Kama nimekuwa na yeye alafu kwa hiyo wiki mbili ameenda kuwa na mtu mwingine katikati hapo, utajuaje? Ama anaangalianga nani atakuwa responsible, anasema huyu wacha tuwekelee. Unajua mtu ukijua mwanamke anakuwekelea kuna kila watu kuna kitu anataka. Kama wewe ni mtu wangu hakuna. Na unajua hata si alikuwa tu ni rafiki tena, si ati ni mtu tunakuanga naye. Kwa hivyo mtu alikuwa rafiki. Rafiki tu ile rafiki. Tukakutana na siku moja akamwambia leo ni siku yako. Na akasema wewe uko sawa. Sasa unajua sasa shida ni uko na mtu wako, sasa huyu tena anakuwekelea vitu juu. Inabidi sasa anataka yeye analazimisha nichunge kitu yenye mimi sijui. Sasa hapo mimi nitafanya kitu nitafanya. Hapo lazima ujipange. Haiko ni famu. Ndio nimemwambia tufanye postmortem tujue kama mimba ni yangu. Unajua kufanya DNA nataka postmortem. Unajua ni nataka. Hiyo ni kuanzia 10,000. DNA ni 11 sio WhatsApp. 11 ndio ya kawaida ndio. Hiyo mnadai ndio. Na ikipatikana ni yangu. Si unabeba mzigo wako unasema utale. Sasa afadhali nikubali ama nifanye aje? Nikubali ama nifanye aje? Unajua mimi nimechanganyikiwa. Na tukikubaliana tufanye DNA. Nichange pesa tufanye DNA. Ndio pia unajua hakuna kitu mbaya kama kuchunga mtoto mwenye si wako. Hiyo ndio shida tena mimi naangalia. Uishingi ukijua mtoto ni wangu na ujui kama ni wangu. Afadhali tufanye postmortem. Ya 40k. 40,000. Na ile inafika mpaka 40k. Lakini local ya kawaida ni 11k, si 1100. Hiyo haina kungojea. Hiyo unawajana naye hapo
na mnadai mnasikizana, mnakubali, mnadai mnafanywa. Wanakuambia sasa, kwa sababu ulikuwa umekataa kama utapewa mzigo, nasema hapo, alafu namwambia mimi niko na mwingine, anakuambia na sasa kama uko na mwingine, hii ni mzigo ukiwekea utakaribia. Sasa ujue ni kwamba utakaribia ama hii ni kwa sababu inapelekwa mpaka kwa chifu, naenda huko chifu mbali, so unaelewana naye kila mwisho wa mwezi utakuwa unapea kile. Na sasa sina kazi tamani, badala nikubali tu. Ona ya mzuri nikumwambia sasa, kwa sababu nasema hivyo ile kitu ya baja mtoto adiwe akija zaliwa tutajua ajifungue kwanza, wewe jifungue tu alafu hiyo inanipea challenge. Unajua sasa inanisumbua akili. Sikia anasema anataka kunichukulia tu. Nasema mimba yangu haikuangi hivyo. Itakuwaje tu siku moja tumekuwa na wewe tu unasema tumepata mimba. Mimi nitajua ulikuwa na nani before na kwanza wewe sio mrembo wangu. Unaona hiyo kitu inanipea stress. Sasa mimi nitafanya aje? Fanya hivi. Hello? Mimba yangu haikuangi hivyo. Wewe ungekubali tu ule mtoto, then akishazaliwa tutajua what next. Unajua sasa mimi sijui kama hiyo mimba ni yangu ama sio yangu. Na hatuko tumekubaliana ati tunataka tupate mtoto. Unaona sasa kitu yenye inanichanganya. Utanipigia baadaye please. Unasikia hata niko kwa njia kuna shughuli niko naye. Nimaliza nitakupigia tuongee. Unajua unanipigia simu kila saa. Ama nitakublock sasa. Juu sasa ni kama unataka kunipea stress. Pia ananisumbua na simu yake. Nasikia anasema anataka kunichukulia tu. Ni mwanafunzi. Ni alikuwa anamaliza nini form 4. Haja maliza. Bado ndiye anamaliza hivi. Unajua naweza kubali ndio sikatai. Sasa wacha mchezo. Wewe unasema uko na bibi? Niko na mrembo sio bibi. Uko na mrembo sio bibi. So huyo mrembo hapo kwao. Huyu mwenye niko naye. Tuko na yeye huko hivi. Umejaa unaongea hapa. Utajihurumia basi. Enda ujaribu vile utafurahi. Hata bado kama sivyo unaongea dawa. Shida ni hayupo tena huko karibu. Ni mtu wa nini? Kitale huko. Na anakupigia simu hapo. Hapo Kitale lakini sasa leo naye Kitale hapa hapa. Alikuja huko. Hapa kwa nani? Kwa rafiki yangu. Alikuja kwa rafiki yako. Wewe ukamwahi. Alafu ndio huyo amerudi kwao. Akaenda kwao. Sasa akarudi shule. Sasa unasema hivyo vile mnapigana namna hiyo, akaenda afanyiwe kitu. Maana unajua huyo anafanyiwa ni serikali. Sasa wewe huyo hapo ubariki. Yeye anaenda tu kwa anafanyiwa ni serikali. Akifanyiwa ndio ipatikana ni hapo. Una bahati. Hapo kidogo ni mtu mwanaongea hadi. Yaani mimba yake inakuanga aje? Inashika mara moja aje kwani? Moja mimba yake inakuanga. Kama hauna lugha yote ambayo unatumia kwa hiyo moja. Ajana. Acha kumjaribu. Unajua sasa shida yake anapiga. Anakupigia kwa sababu anajua sasa amekupata. Na wewe unataka kuponyoka.
utaona siku mrefu utaona. Kama angekuwa tu mwanamke kwa kawaida angekuwa anakupigia hivi, lakini kama ni mwanashule chunga sana, hawezi block. Ukiblock sasa wanakupress, sasa wanakupata. Unajua sasa shida ni ananipigia kila wakati. Afadhali ni block kwanza, mimi mwenyewe nifikiria pia nitulie. Lakini sasa anapiga kila wakati. Anamaliza makao aendelee na shule. Si ati anamaliza makao sasa mambo yake yaisha. Sasa ukajaza mimba. Mimba yangu ikiwangi hivyo anaendelea tu. Inashika tu haja haraka. Huyu sasa inaweza kuwa yako kama anakuambia hivyo. Kama ni mwanafunzi. Sasa shida unajua sasa mimi sina kazi kitu ya kwanza ya kumtunza mtoto. Kwa sasa ulienda kufikiria ni kitu yenye ujui na yeye mwenyewe anasema niko sawa. Unajua makosa yake alinidanganya niko sawa. Anasomea bodi? Hapana. Ni shule ya kuenda na kurudi. Sasa leo alisema hakuenda. Yeye amekuwa akinipigia simu. Unaona mtu kama hiyo kuingia na vijana bali zaidi. Hiyo na space mpaka kwa wazazi. Hata atakutumia kidogo kwa wazazi kwa watae na hiyo. Sasa hiyo ya kwanza anaweza kubadilika tena umefika kwa wazazi wanaweza mpea akili ya kuchange statement. Nenda kwa rafiki yake akanikwambia akaniambia sitoke na hapa. Sasa unajua uzuri ajui kwangu, anajua kwa rafiki yangu. Sasa huyo rafiki ndio mali mlikutalia. Ndio mali mlikutalia. Wewe rafiki yako ndio mlikutalia. Na nikiapa kama rafiki yangu ajui. Nitoke tu niende mbali. Niende leta club. Kama unaleta, kama hakuna enda huko mpige story. Enda huko mpige story kwa sababu story haina hiyo. Najaribu kukuambia vizuri, uelewe hivi. Wacha nione tu venye naweza fanya.